Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kukukaribisha tena katika sura ya 18 ya Samueli wa pili, na hivyo tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Asante tena kwa siku ya leo. Umetupendelea ili kusudi tuweze kujifunza na kukuona wewe katika maandiko matakatifu. Tufundishe kama upendavyo katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sura hii inaanza wakati Mfalme Daudi akiwahesabu watu wake, na anaweka maakida wa maelfu na wale wa mamia. Anawagawanya Israeli katika theluthi au makundi matatu. Kundi la kwanza linakuwa chini ya mkono wa Yoabu, la pili chini ya Abishai, na theluthi ya tatu inakuwa chini ya mkono ya Itai. Mfalme Daudi akiwa na shauku kubwa ya kwenda kupigana na mwanae Absalom. Watu wanamzuia, na yeye kwa hekima anatumia maneno haya kukubali. Anasema mstari wa 4 na nukuu, "Yaliyo mema machoni penu ndio nitakayoyafanya." Mwisho wa kunukuu. Wakati watu wanaondoka kwa ajili ya kwenda vitani, Mfalme Daudi anawaita kwa nguvu Yoabu pamoja na Abishai. Akiongea kwa sauti watu wanasikia. Anasema hivi, "Nendeni mkamtendee kijana Absalom kwa upole kwa ajili yangu." Na hapa mimi binafsi inanivuta. Mfalme Daudi alikuwa na huruma sana. Pamoja na kwamba kijana Absalom anataka kumuua, lakini bado ndani ya moyo wake alikuwa na huruma sana kwa kijana huyu. Biblia inatuambia watu wa Absalom 20,000 waliuliwa na jeshi la Mfalme Daudi. Mtu mmoja ambaye hajatajwa jina anamwona Absalom akitoroka panda juu ya mnyama, nyumbu au punda, ambaye kichwa chake, wakati anatoroka, mnyama yule akapita chini ya mti, tawi likamshika kichwa huyu kijana Absalom. Yoabu anapopata taarifa hizi, anamuuliza yule mtu kwa nini hakumuua Absalom, maana angempatia pesa 1,000. Mtu huyo anakataa, anasema asingeweza kufanya jambo hili, maana anakumbuka agizo aliloagiza mfalme akimwambia Yoabu, Abishai pamoja na Itai ya kwamba wamtendee kwa upole kijana Absalom. Yoabu na vijana wake 10 wanakwenda, wanamkuta Absalom hajafa. Anamchoma mkuki wa moyoni. Anamwambia vijana wake wale 10 wampige. Wanamuua Absalom na wanamtupa katika shimo kubwa lilo katika msitu. Halafu akaweka mawe rundo kubwa sana. Biblia inasema hivyo. Biblia inatuambia ya kuwa Israeli wote waliokuwa washirika wa Absalom walikimbia kila moja hemani mwake. Absalom kabla ya kufa alikuwa amechukua nguzo kule bondeni. Hii hapa unaweza ukaiona ya kwamba iwe sehemu yake kama ukumbusho, maana alikuwa bado hajapata mtoto. Kwa hivyo akawa amechagua. Mstari wa 18 Biblia inasema hivi. Absalom ndani ya Biblia ametajwa takriban mara 108, maana yake ni baba, ni amani. Abishai ametajwa mara 26, maana yake baba ni zawadi. Na Itai ametajwa mara 17, maana ya Itai ni mimi. Mstari wa 19 Biblia inamtaja Ahimaasi aliyekuwa na shauku ya kupeleka taarifa wa kwanza kwa mfalme juu ya kifo cha Absalom. Huyu ametajwa ndani ya Biblia takriban mara 13. Maana ya Ahimaasi ni ndugu, ni hasira. Yoabu anamzuia Ahimaasi kupeleka taarifa, badala yake anamchagua Mkushi mmoja. Mstari wa 22 Biblia inatuambia Ahimaasi tena anamfuata Yoabu na kuomba ruhusa ili kusudi apeleke taarifa na ya Mkushi. Hivyo anakubaliwa, anakimbia akipita njia ya uwandani na anakuwa wa kwanza kufika kwa mfalme. Twende kule Mahanaimu. Wakati Mfalme Daudi ameketi katika malango, mstari wa 24 Biblia inatuambia mlinzi akainua macho akamwona mtu anakuja anakimbia, na huyo sio mwingine ni Ahimaasi. Kwa nyuma tena anamuona Mkushi anakuja. Mfalme akidhani wanamletea habari njema, anamwambia mlinzi, wacha waje walete hizo taarifa. Mkushi anamwambia Mfalme Daudi wote wanaonyanyua upanga kwa Mfalme Daudi huangamia, na hivyo wawe kama yule kijana jinsi alivyokuwa. Mfalme alitambua wazi kuwa kijana wake Absalom amekufa. Mstari wa 33 Biblia inasema, naye mfalme akataabika sana, akapanda juu, akaingia kile chumba kilichokuwa juu ya lango, akalia, na katika kwenda kwake alisema hivi, mwanangu Absalom, mwanangu Absalom, laiti ningekufa badala yako. Absalom mwanangu. Nina shauku ya kutaka kujua nini kilichoendelea. Nikualike katika sura inayofuata.